Watazamaji, leo ni siku nyingine kama tulivyowaahidi tutakuwa tukiwaletea wasanii, na unaweza kuwa pia ukituandikia hapo kwa comments ungetaka msanii yupi tuweze kumleta hapa ili uweze kusoma mengi kutoka kwa wasanii na uangalie ama usikilize safari zao za uimbaji mpaka mahali wamefikisha. Leo niko na mgeni mwingine tofauti na atajieleza kwenu yeye anaitwaje, alianzaje uimbaji na anaelekea wapi kwa uimbaji. Eleza watazamaji, unaitwa nani? Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Doyin Mwende, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu na hii kuniita katika hali ya kuimba. Nashukuru manake nimeweza kuigundua kwa wakati ufaao na kuweza kujua kwamba Mungu ananihitaji mimi niweze kuwa mtumishi wake katika kusambaza injili. Mimi naimba nyimbo za gospel na ninafurahia kumtumikia huyu Mungu bila shaka. Na watu watajiuliza, Mwende alitoka wapi? Alitokea wapi? Mwende ni mzaliwa wa Meru, na Mungu akaona ni bora aweze kumleta katika kaunti ya Taita Taveta aweze kumtumikia katika uimbaji huko. Na tuseme, Mwende, safari yako uimbaji ilianzaanzaje? Ama ni nani alikushinikiza kuingia uimbajini, kuimba? Kuimba nimekuwa nikiimba tangu nikiwa mtoto, na nashukuru Mungu sana kwa sababu mimi nimekuwa nikipenda kuimba Sunday school, nimekuwa nikipenda pia kuimba kanisani. Mimi ni mtu wa kanisa, by the way familia yetu ni familia ya kanisa. Na si nikawa natamani sana nikisikia nyimbo za kina Rose Muhando, nyimbo za hawa waimbaji mimi nafurahia, unakuta mimi ni the best dancer in the church. Little did I know that kumbe Mungu ataninua pia mimi niweze kuwa mwimbaji wa kuweza kuinspire watu kupitia nyimbo zangu. Ulianza kama lini kuimba? Kuimba nilianza kuimba 2016. Na mpaka wa leo ninaimba na ninatunga nyimbo, ninaziandika na ninazirekodi na ninaendelea kumtumikia Mungu. Kutoka wakati ule ulianza kuimba, pengine safari yako ilianza vizuri ama iko na matatizo mengi ukilinganisha na wakati ambapo umeimba tangu 2016? Safari ya uimbaji sio rahisi. Hiyo ndio tu kitu kimoja nitakachokuambia. Watu ufikiria kwamba ukiona unaimba wimbo, unaonekana kwa TV, umeweka nyimbo YouTube, umefanya video, umerekodi, ni kitu tu rahisi. Lakini kusema tu ule ukweli, si kitu rahisi. Manake kinahitaji pesa, commitment, na kinahitaji pia Mungu kuingilia kati, favor, God's favor. Na tuseme wale wote walioanza kuimba kitambo, akina Rose Muhando, kina wengine wale wa Tanzania na hapa Kenya. Kuna mwanamuziki yote aliyeimba ukaona kwamba naweza kuimba kama fulani? Mimi niko na role models ambao huwa nyimbo zao napenda kuzisikiza sana. Hata sasa hivi tuongeavyo nimetoka kusikiza wimbo wa Christina Shusho. Kuna huyu mwimbaji anaitwa Christina Shusho, kuna Gloria Murilo, na kuna mwimbaji wa Kikuyu anaitwa Jane Modoni. Huyo mwimbaji pia nampenda sana. Ninapenda sana kusikiza nyimbo zake, manake ziko na pure gospel message, inaenda direct. Na kusema kweli mtu utiwa moyo sana na nyimbo kama hizo. Naam, ni tuseme shida gani unapata katika hii safari yote? Shida ambazo huwezi kusahau. Hii safari ya muziki iko na changamoto tele kusema tu ile ukweli. Na kama vile nilivyosema, changamoto ya kwanza ni ukosefu wa hela. Kila kitu dunia hii hata wewe mwenyewe unajua, bila pesa hata kama uko umebobea kiasi gani, kuna vile utashindwa kukifanya. Kuna mwanamuziki yote amekusaidia tangu uanze kuimba? Hapana, sijasaidiwa na mwanamuziki yote, ingawaje mimi mpenda kufanya kazi na watu. Kuna ile tu ushirika ambao tunashirikiana na waimbaji, tunasema wacha tufanye jambo hili kama waimbaji. Lakini kusema kweli, eti msanii amenishika mkono amenipatia hela ama ameniambia twende mahali nikuonyeshe studio, kwa sasa sijapata. Unasema wewe ni mwalimu, ulisomea walimu, sio? Inakuwaje uliacha walimu ukaanza kuimba? Walimu ni taaluma na ni kitu ambacho nimesomea kama karia, lakini uimbaji it's a talent. Na sasa talent unajua it is inbuilt, lakini walimu ni kitu naenda unasoma ili upate kujua. Lakini talent iko ndani kwa ndani, iko tu ni kuchipuka tu, itachipuka. Kwa hivyo mahali popote pale utagundulia kwamba talent imechipuka na uko na hiki kipawa, unaanza kukitumia saa hiyo hiyo. Na so far umeimba nyimbo ngapi? So far nimeimba nyimbo kama 10. Zile ziko kwa YouTube ni 10, na zingine ziko kwa kitabu nimezirekodi, lakini sijazipeleka studio bado, nyingi tu. Ninapeleka kidogo kidogo hivyo kulingana na vile inspiration ilivyo. Na matumaini yako ni gani kama mwimbaji wa kike nchini Kenya?
Matumaini yangu ni siku moja niweze kuimba wimbo ama niweze kutia watu wengi iwezekanavyo moyo na kuweza kuimba nyimbo ambayo itasababisha watu wasikie kusema kweli kuna Mungu mbinguni ambaye hujibu maombi ya watu, ambaye huwasaidia, na Mungu ambaye kusema kweli huonekania watu ambao pengine dunia hijawaonekania. Na katika uimbaji pia kuna mambo ya fedheha, unakuta kuna wanamuziki wengine wanachekelea wengine pengine. Kuna kitu kama hicho katika industry ya uimbaji? Sana, hey, sana, sana. Mimi nataka kukuambia kweli, especially kama watu kama sisi chipukizi, watu ambao unachipuka, unakuta kwamba hujaiva ile kufika kwamba jina lako limejulikana nchi kama East Africa vile, unakuta kwamba ukijaribu kuimba wimbo, however good it is, unakuta kwamba hakuna, si rahisi kupata msanii au wako juu wakwambie kwamba umeimba wimbo mzuri. Kila siku atakwambia bado, you have to improve, you have to improve, but you know, you have to humble, always humble beginning take you far. Kwa hivyo mimi napenda sana kujinyenyekesha tu na kujikubali pale nilipo. Maana yake ninajua yule Mungu aliyeinua wale walioinuka bado ako na uwezo wa kuniinua mimi. Kwa hivyo katika safari yote una matumaini ya pengine kuja kuwa kugeuka kuwa mwanamuziki hodari, mwanamuziki wa dini, ama pengine unataka pia kuingiliana na mambo ya biashara? Unajua hizo vitu zote, tuseme kwa mfano hivyo, hiyo biashara tunayosema, hiyo kusoma, career, we need it because huko ndiko tunakotoa pesa za kuimba, pesa za kupeleka nyimbo studio, pesa za kumarket sisi wenyewe. Kwa hivyo hizo zote ni zetu na tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia hiyo uwezo. Lakini mimi furaha yangu ni niweze kuimba, kuconcentrate na muziki, hata kama kuna hayo mengine, haya yatakuja number 2, number 3, lakini mimi furaha yangu ni niweze kuwa mwanamuziki bora ambaye anatia watu moyo, ambaye anatumikia Mungu kuliko na malipo, kusiko na malipo. Mimi natumikia tu Mungu, manake kule amenitoa kwanza, amenionyesha mapenzi ya kwanza, amenipenda wakati nilikokuwa sijijui, sijielewi, akanichukua tu, akanitengeneza, akanitia moyo nikawa jinsi unionavyo. Kwa hivyo bila shaka ni lazima nimwabudu Mungu. Umesema umeimba nyimbo 6 ama 8? Nimeimba nyimbo 10. Na katika hizo nyimbo 10, nyimbo gani ukiimbwa unasikia aha, hapo nimegonga dipo, ambao unapenda zaidi wewe kama mwimbaji? Unajua huyu ni kama mama na mama mzazi na watoto. Hakuna mama atasema nampenda mtoto huyu namchukia yule. Lakini mimi kuna ule wimbo ambayo ni my personal testimony. Yaani huo wimbo niliuimba nikiwa magotini, na ni wimbo ambao niliuimba na nikasikia kweli ushuhuda wangu umeweza kufikia dunia yote na umeweza kumfikia Mungu. Huu wimbo unaitwa Jiwe Lililokejeliwa. Na unapoongea bila kuinama sasa, bila kuinamisha uso, tueleze huo wimbo unaweza ukaimbia watazamaji wetu kidogo tu? Ninaweza nikawaimbia kidogo tu, hata kama ni hata yote naweza kuimba, lakini taguza tu kidogo tu. Unaanza jiwe lile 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 lililokejeliwa na wajenzi, liligeuka la maana sana katika ujenzi wa nyumba ile. Ni mara nyingi umechunjwa, ishara kuwa haufai, baraka zako kucheleweshwa na wapendao ya dunia hii. Hapo wameonja vya kutosha. Sasa tueleze mtazamo wako sasa hivi, ungependa kuimba na wanamuziki wa gani wa gospel? Mimi furaha yangu ni niweze kupatana na mwanamuziki kama vile Gloria Muliro ama Christina Shusho. Tukipatana na wao, kile kilichoko ndani yangu na kile huwa ninaona ndani yao zikiwekwa pamoja zitatoa kitu kizuri zaidi. Kuna watu wengine pia wanatazama, wanajiuliza, je, Mwende ni msichana ama kuna mwenyewe ama ni vipi, mambo yake yako vipi? Mwende ni mama wa mtoto mmoja na anafurahia familia yake. Yeah. Sasa. Nitaenda kukata. Nitaenda kukata. So, kwa hivyo tuseme kwa kifupi, watu ulizwa kama wako taken, ndio wanaotazama sianze ma message zao na kuanza kufuatilia, utawaambiaje ujumbe kama watu kama hao? Itabidi niseme niko taken. So, tunapomalizia, hebu tueleze safari yako ya uimbaji tangu 2016. Ni mafanikio gani unaweza kusema yako katika uimbaji wako? Mafanikio yenye
tuseme tangu uanze kuimba, unasema kwamba ulianza kutunga, kuimba, umeimba nyimbo 10, ni mafanikio kama gani unaweza kusema kutoka mwaka ule 2016 mpaka leo? Unaweza ukaambia waimbaji wengine chipukizi ambao wanachipuka, mafanikio ya uimbaji mara nyingi huwa ni nini? Kitu ninaweza kusema ni kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Manake mimi tangu nianze kumtumikia Mungu, sina sababu ya kuniambia mbona ulianza kuimba, usingeanza kuimba. In fact kila kitu ninachokutana nacho maishani mwangu, huwa ninasema heri vile nilianza kugundua kipawa changu, heri vile nilianza kumtumikia Mungu mapema. Kwa hivyo kumtumikia Mungu kuna faida. Mungu anakukutanisha na watu ambao hata uwezi kukutana na wao ukiwa katika dunia ya kawaida. Huko kanisani, huko katika makonference, huko katika mastudio, huwa ninakutana na watu, marafiki wapya, na ninafurahia kukutana na wao. Manake daima ninapokutana na wao, my life is never the same again. Yeah. Naam, ujumbe wako kwa waimbaji wenzako wa Injili? Ujumbe wangu kwa waimbaji wenzangu ni tukaze moyo, tusiwe watu wa kufa moyo. Manake, with persistence and hard work, there is success. Every good thing inakujaga out of fight. You have to fight for that good thing to come. Hakuna kitu kinakujaga ina silver plate. Ni lazima ukifaitie, because hicho kitu unachoona kiko kizuri haukioni peke yako. So wale walio strong ndio huwa wanaweza kukimiliki hicho kitu. Kwa hivyo tusiwe watu wa kufa moyo, tuwe watu ambao tunaweza ngangana tu. Tungangane hivyo hivyo, we press and press and press until we get what God has kept ahead of us. Yeah, hiyo ndio kitu ninaweza kuambia. Tunapomalizia, nieleze, mtu angetaka kuona uimbaji wako, atakutana na wewe kimuziki wapi? Mimi niko na kanda ambazo huwa ninaziuza katika music stores. Na mimi mwenyewe pia ukiniona tu niulize, Doyin Mwende, muziki wako uko wapi? Mimi nitakutolea muziki wangu kwa handbag na nitakupatia. So ni rahisi sana kupata mziki wangu. Pia mimi niko kwa social medias, niko kwa YouTube, ninajiita Doyin Mwende. Niko pia kwa WhatsApp group. Ukienda kwa WhatsApp utafute tu Doyin Mwende, unaweza kunipata hapo. Alafu pia YouTube, Facebook, niko huko na ni Doyin Mwende, sijabadilika. I'm very simple, na ningetaka tu muweze kunisubscribe my song, you help me to share, and tutaendelea mbele, manake hakuna mtu awezaye kufanya chochote peke yake. Ni mpaka awe na watu wa kumshika mkono ili aweze kung'ara na kusonga mbele. Na unaposema uko YouTube, uko Facebook, uko WhatsApp, hizo social media platforms huwa zinakusaidia kwa yote? Yeah, hizo social media huwa zinanisaidia sana katika kujimarket. Daima nikitoa ngoma yoyote mpya, huwa ninaiweka hapo na mafans wanapata kuijua na kuisambaza na kufurahia na hata kubarikiwa. Naam, Kenya imekuwa na vikundi vingi vya waimbaji. Serikali pia iko na vile huwa inafuatilia pesa za waimbaji. Ushai kukutana na pesa kama hizo za wasanii Kenya? Pesa za wasanii Kenya, kusema tule ukweli, mimi wacha nionge moyoni mwangu, sijazipata hizo pesa. Na ninaazimia siku moja ya siku nitazipata, manake nina haki ya kuzipata. Ni ile inaitwa royalty? Royalties bado. Mambo yangu yalienda huko, account zangu zikakwama, nimeenda nimezireview. So I'm waiting for them to review again na niweze kuanza kulipwa pesa zangu. Unafikiria royalties huwa zinafanya wasanii kukaa vizuri kipesa, kwa sababu wengi ulalamika kwamba pesa zao zinaliwa kule juu? Hizo pesa ni haki yetu na ni pesa ambayo msanii anafaa kuwa anapata ili aweze kujipanga, kuvaa vizuri wakati anaimba, aweze kukula vizuri, apate energy ya kuimba na hata aweze kuboresha familia yake. Kwa hivyo wasanii hupitia vikwazo mingi, mpaka unakuta piracy ya music. Unakuta umetoa tu wimbo wako hata hujauachilia tu, wimbo ushaanza kusikia Tanzania, wimbo ushaanza kujulika. Sasa unashindwa utalaunch vipi muziki wako? Hizi ni changamoto ambazo huwa tunapatana nazo, but we have hope that things are going to be well. Mambo mikakati tumeahidiwa kwamba kuna mikakati mingi inaenda kuwekwa ambayo itapunguza huu wizi na hizi piracy za music. Asante kwa maneno yako kwa watazamaji wetu na waimbaji kwa jumla wa nyimbo za Injili. Huyu alikuwa ni Doyin Mwende. Doyin Mwende ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anaishi katika county ya Taita Taveta, na anasema matumaini yake makubwa ni kufaulu katika uimbaji na hasa kumtumikia Mungu kwa njia hiyo ya uimbaji. Kutoka kwetu hapa sina la ziada, ila nawatakia kila la heri katika utazamaji wetu mwingine wa video ambazo tunaweka kila wakati.